Leo tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023, uongozi wa jeshi la magereza kupitia sekretarieti yake ya bodi ya taifa ya Parole umetoa semina elekezi kwa wajumbe, sekretarieti na watendaji wa bodi ya Parole mkoa wa Dar es Salaam. Akisoma hotuba kwa niaba ya katibu wa bodi ya taifa ya Parole ambaye pia ni kamishna jenerali wa magereza, Mzee Ramadhani Nyamka, mkuu wa sehemu ya Parole makao makuu ya magereza ambaye ni kiongozi wa msafara, kamishna msaidizi wa magereza Elizabeth Mbezi, amewaambia washiriki kuwa kamishna jenerali wa magereza amewapongeza wajumbe wa bodi ya Parole ya mkoa kwa kuteuliwa kwao na waziri wa mambo ya ndani ya nchi kushika wazifa huo. Vile vile nichukue fursa hii kuwapongeza wajumbe wa bodi ya Parole ya mkoa kwa kuchaguliwa kwao na mheshimiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi kwa ajili ya kutekeleza jukumu hili lililopo kwenye sheria ya bodi za Parole, bila kuwasahau wajumbe wanaoingia kwenye bodi hii kwa nafasi zao. Je, ni matarajio yapi ya mkuu wa jeshi? Ndugu makamu mwenyekiti, ni mategemeo yangu kuwa elimu mtakayoipata katika semina hii elekezi itawapa mwanga kuhusu jukumu lililopo mbele yenu na namna ya kulitekeleza. Hotuba imetimishwa kwa mkuu wa jeshi kuwasihi wajumbe kuendelea kutoa elimu watakayoipata katika jamii zinazowazunguka. Vile vile mafunzo yatakayotolewa katika semina hii yatasaidia ninyi Watanzania wote kwa ujumla kuelewa jinsi utaratibu huu unavyofanya kazi, na hivyo kusaidia na vyombo vya dola katika kuhakikisha kuwa wale wote watakaonufaika na utaratibu huu watatimiza masharti yote wanayostahili kutimiza. Mtu yote anayejua kwamba anafuatiliwa kwa kila analofanya itamuia vigumu kutenda kosa. Mwisho, ndugu makamu mwenyekiti, napenda kutoa wito kwenu ninyi wajumbe wa bodi ya Parole kwamba mna jukumu muhimu katika kuelimisha umma kwa vitendo, kwa kutoa Parole kwa wafungwa, na kwa namna hiyo watu wataona manufaa yake na wataelewa utaratibu huu kwa haraka. Nawatakieni nyote kila laheri na mafanikio katika semina hii na pia katika utekelezaji wa majukumu mliyopewa. Asanteni sana. Mada zilizotolewa katika semina zilikuwa ni utoaji wa adhabu ya kifungo gerezani na kuwepo kwa adhabu mbadala, alternative to imprisonment. Ya pili kuwa ni sheria ya bodi za Parole. Mada hizo zote mbili ziliwasilishwa na mrakibu mwandamizi wa magereza Bruno Pancras. Mada ya tatu ilikuwa ni udaili wa wafungwa wa Parole. Mada hii imetolewa na mkaguzi wa magereza Jacob John Chifupa. Na mada ya mwisho ilikuwa ni utekelezaji wa sheria ya bodi za Parole nchini. Mada iliyotolewa na mrakibu mwandamizi wa magereza Zefania Tibwakawa. Hii sheria ya bodi za Parole iko namna gani? Tuone sheria ya bodi za Parole. Hii sheria ni sheria namba 25 iliyotungwa mwaka 1994. Na kanuni zake zilitungwa mwaka 1997. Ni sheria namba 25 iliyotungwa mwaka 1994 na kanuni zake zikafuata mwaka 1997. Sheria hii ilivyoanza utekelezaji wake mwaka 1999 ilijikuta nchi nzima inakutana na wafungwa watano tu wenye sifa ya kunufaika na mpango wa Parole. Na baada ya mchakato wa yalili hawa wafungwa watano kupitia zile bodi mbalimbali za mkoa, bodi ya taifa kwenda kwa waziri, ni wafungwa watatu tu walipata kunufaika na mpango huo wa Parole. Basi ile bodi ya taifa kwa kipindi kile ikaona kabisa hii sheria imetungwa na bunge lakini haitekelezeki kabisa. Kwa kuona ni vyema tuishauri magereza iombe marekebisho ya hii sheria ili hii sheria iweze kwenda na wakati, iweze kwenda na jamii husika. Basi mapendekezo hayo yalipelekwa bungeni ya marekebisho ya hii sheria, na hii sheria ikabadilishwa, ikafanywa marekebisho kwa sheria namba 2 ya mwaka 2002. Marekebisho hayo yalihusisha nini? Ile sheria ya kwanza ilikuwa inasema mfungo wa miaka aliyokumiwa miaka 8 kuendelea ndio natakiwa apate Parole. Sasa ilikuwa ni vigumu sana kuwapata wafungwa namna hiyo. Kwa hiyo marekebisho yaliyofanywa mwaka 2002 yalionyesha kwamba
Sasa kile kifungu cha 4 cha hiyo sheria kibali baada ya yule mfungwa kuwa na wa miaka 8 kuendelea iwe miaka 4. Kwa kile kifungu cha 4 kikarekebishwa ikisomeka kwamba mfungwa awe ametumikia miaka 4 na kuendelea. Sasa katika eneo hilo waathirika wahalifu, sisi katika shughuli zetu za utendaji tumeligawanya katika makundi 7. Hayo makundi yote ni waathirika. Sasa ni waathirika katika makundi 7 wamegawanyika vipi? Kama ifuatavyo. Kwa mfano, mwathirika wa kwanza ni yule tunaita mwathirika binafsi. Huyu ni mtendewa wa moja kwa moja na yeye hutajwa kwenye nakala ya hukumu. Hivyo ni lazima apatikane yeye mwenyewe kutoa maoni, labda kwa sababu maalumu ambazo lazima zielezwe na uongozi wa kijiji au mtaa. Umeona sasa namna ambavyo tunafanya kazi yetu ni kwamba hatuwezi kufanya kitu chochote tunapokwenda kutafuta taarifa za wahalifu pasipo kuwahusisha viongozi wa serikali za vijiji au mtaa. Kwa hiyo hata kwenye nakala unapokwenda kuisoma, kwa mfano labda tukio la wizi, kwamba mnamo tarehe fulani mtu fulani alikwenda akavunja nyumba sijui akaiba vitu mali ya fulani, lazima atatajwa tu kwamba ni fulani. Kwa hiyo yule maafisa wetu wanakwenda kumtafuta kwa msaada wa uongozi wa kijiji, kwenda kumtafuta mhusika kabisa. Labda kama hayupo, basi ni lazima uongozi wa kijiji utatoa taarifa kwamba huyu mtu hayupo na mazingira kutokuwepo kwake yataelezwa pale. Huyo ni mwathirika namba moja. Mwathirika namba mbili ni taasisi, kwamba kuna uhalifu ambao hufanywa kwenye taasisi za serikali au za watu binafsi. Wahalifu kwenye maeneo hayo wanaweza kuwa wa kutoka nje ya taasisi au wafanyakazi wa ndani ya taasisi husika. Mfano wa taasisi hizo ni kama vile benki, idara ya wanyamapori, idara za elimu, ofisi za serikali, nyumba za ibada na kadhalika. Maoni ya waathirika kwenye maeneo hayo hutolewa na wakuu wa maeneo husika kwa niaba ya management zao au kwa niaba ya serikali. Jambo la kuzingatia hapa ni kwamba mtoa maoni lazima ataje majina yake pamoja na watu walionao kwenye eneo husika, bila kusahau saini na muhuri wa ofisi, kitu ambacho sisi watendaji wa Parole tunachokizingatia zaidi. Kwa hiyo tangu bodi ya Parole imeanza utekelezaji wa sheria hiyo mpaka sasa au kufikia Septemba 2023, basi bodi ya Parole imeweza kufanya vitu kama hivi. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili, kwa kutumia sheria hii, utekelezaji wa sheria hii ya bodi za Parole nchini, tumeweza kufanikiwa ni kwamba sheria hii imeweza kufanikiwa kuimarisha usalama ndani ya magereza nchini kote. Ni kwamba kama tangu walivyowasilisha tangu awali, mfungwa pia anapoingia, wale wa kifungo kirefu, manake walengwa zaidi ni wale walengwa wa vifungo virefu. Sasa anapoingia gerezani anakuwa amekata tamaa. Kabla ya sheria hii kuwepo, wafungwa walikuwa wanaingia wanakata tamaa. Anachoamua kukifanya, anataka kuishi maisha aonekane sugu akiwa gerezani. Kwa hiyo wakati wote ilikuwa ni vurugu, kwa sababu ni mtu amekata tamaa. Sasa kwa sheria hii ilianza kuwapa matumaini. Kumbe na mimi nina nafasi ya kuweza kutoka kwenda nje. Kwa hiyo kamati ya gerezani inasema mapendekezo lazima awe na nidhamu nzuri. Kwa kuangalia nidhamu, kwa hiyo anakuwa amepewa hope na hii sheria kwamba nina nafasi ya kutoishi vizuri, niwe na nidhamu ndani ya gereza. Kwa hiyo hali hii tofauti ile miaka ile tunaingia kazini unakuta afungwa amevaa zilikuwa sare nyeupe. Wengine anafika anapaka masizi wakati wote. Mwingine anajimwagia mavi, ashakata tamaa, miaka 30 mimi tatoka lini? Lakini sheria hii imempa nafasi kuwarekebisha, ambayo imeongeza usalama magerezani kwa kiasi kikubwa. Akitoa neno la shukrani baada ya semina hiyo, mjumbe wa bodi ya Parole ya mkoa wa Dar es Salaam, ndugu Clement Albert Kenja, ameipongeza sekretarieti ya Parole ya taifa kutoa mafunzo hayo. Kwa nafasi mheshimiwa mwenyekiti, kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kwa kazi ambayo sekretarieti ya taifa ya Parole wameifanya. Mimi mwenyewe nilikuwa kwenye ofisi hiyo.
lakini nimeona kuna mambo mazuri mengi ambayo yamefanyika. Hata mimi nakiri kwamba kuna mambo mengi, maendeleo mengi yamefanyika. Na mimi nampongeza Kamishna Jenerali kwa usimamizi wake wa sheria hii muhimu. Pia nitoe shukrani kwa wawezeshaji wote, wamewasilisha mada kwa ufasaha kwa kweli. Hili limekuwa ni darasa kama ilivyosema naelekezi. Tumepokea mengi atakayotuwezesha kufanya kazi kwa usahihi zaidi. Tuwatakie kila la heri kwenye utendaji, kwenye mizunguko yenu ya kuelimisha jamii, ya kuelimisha bodi za mikoa. Mwe na afya njema, mfanye kazi kwa kazi yenu iwe nyepesi na iwe bora zaidi na iwe nzuri zaidi. Hata msimamizi wa kitengo na kupongeza, Mungu akupe upeo zaidi kwa kuendesha jahazi hili liende vizuri zaidi. Wote wanaohusika natoa shukrani. Niwapongeze wajumbe wa bodi mliopo, tumesoma na ninaamini tutakuwa na uwezo wa kutekeleza majukumu yetu vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa kabla ya siku ya leo. Nitoe shukrani za dhati kwa mkuu wa jeshi la magereza kuwezesha semina hizi zikafanyika. Mwambieni tumesoma, tumeelimika, tutafanya kazi vizuri zaidi. Je, baadhi ya washiriki walikuwa na yapi ya kusema baada ya semina? Kwa majina anaitwa mkaguzi wa magereza kwa Kitalemo. Leo nimehudhuria semina elekezi ya Parole ambayo imefanyika na sekretariati ya mkoa. Ikiwa pia imeshirikishwa na wawezeshaji kutoka sekretariati ya bodi ya taifa ngazi ya magereza kuu Tanzania, Dodoma. Binafsi nashukuru sana kwa semina hii kwa sababu pia imetupa mambo mengi ya kuyajua, kuyafanya katika kutekeleza jukumu la Parole kwa wao wafungwa ambao ni wanufaika wa huduma ya Parole. Wametuelekeza sheria, taratibu, kanuni, namna ya upatikanaji wao, utekelezaji wao wa hiyo adhabu wanapokuwa wamepewa adhabu mbadala wanapokuwa wameenda huko nje. Yote hayo wametuelekeza kwa uzuri kabisa. Basi tumepata vitu vingi vya kujifunza na kutekeleza. Hivyo tunashukuru sana mkuu wa jeshi la magereza wetu Ramadhani mzee Nyamka kwa kuwaleta wajumbe hawa kwa ajili ya kutupa elimu hii ambayo tumeona itakuwa na msaada mkubwa sana katika bodi yetu ya Parole ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa majina anaitwa natukuliaeza kusegelea. Kwanza kabisa tunamshukuru Kamishna wetu wa jeshi la magereza kwa ajili ya kuandalia hii semina ambayo tumepata sekretarieti ya bodi ya Parole taifa. Kiukweli itatusaidia na itatujenga katika utekelezaji wa majukumu yetu ya Parole, na tutajitahidi kufanya kazi kwa weledi kadi ya semina elekezi tuliyopata. Tutajitahidi kufuata maelekezo yote na kuangalia wafungwa wenye sifa ili tuweze kuwasaidia katika kupambana katika hiyo Parole na tuweze kupunguza msongamano gerezani. Tunashukuru pia wajumbe wote wa bodi tulioshiriki nao katika semina hii. Tunashukuru kwa mawazo mbalimbali waliotoa katika semina. Nadhani itakuwa chachu pia kwa wafungwa wetu kwa kutoa baadhi ya wafungwa kuweka na sisi hiyo kuishi katika nidhamu na kuishi katika utulivu wakiwa gerezani, ili tuna wao wajue kwamba katika kuishi nidhamu ndipo kunakufanya uwe mnufaika wa Parole na tutaweza kuwasaidia pia kunufaika kwa vifungo vyao na kuweza kuungana na jamii zao na familia zao baada ya kunufaika. Nashukuru sana kwa kweli, yaani semina hii ilikuwa ni nzuri. Si nimeielewa? Yaani ilikuwa ni fupi lakini ni ndefu. Itakiwe siku hizi siku tatu. Bado tumeenda haraka haraka, iwe siku hizi tatu. Nawashukuru sana.
Semina elekezi iliyotolewa leo ni muendelezo wa jeshi la magereza kupitia sekretarieti ya bodi ya taifa ya parole kuendelea kutoa elimu ya kutosha kwa watendaji wa sheria husika. Na sekretarieti hii inatarajia kutoa semina hii mkoani Lindi tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2023. Aidha, ikumbuke kuwa jeshi la magereza kupitia wizara ya mambo ya ndani ya nchi iliwasilisha mapendekezo ya kutungwa sheria ya bodi za parole nchini. Mapendekezo hayo yalijenga hoja ambayo hatimaye iliwasilishwa katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi Novemba mwaka 1994 na kupitishwa rasmi kuwa sheria ya bodi za parole namba 25 ya mwaka 1994. Na tangu kutungwa kwa sheria hiyo imeleta mafanikio makubwa ikiwemo kupunguza msongamano wa fungwa magerezani. Nikiripoti kutoka katika ukumbi wa magereza mkoa wa Dar es Salaam ni Javius Kaijage Biarushengo wa PHQ Habari.